Tumefika hapa sababu nilikuja tuweze kusikia ukweli kutoka kwa ground, vile wakulima wanasema kuhusu hile program tulio nao ya fertilizer. Nimeenda area zote na nimekuwa hapa nikisikiza. Nilikuwa nataka kusikia ni nani mkulima atasimama hapa akisema ya kwamba amekuja hapa akachukua fertilizer ambayo sio mzuri. Nimekaa hapa nikitaka kusikia ni mkulima yupi atasema ati hakuna fertilizer iko hapa. Kile na waomba ndugu zangu, sababu naangalia vile kura ilipigwa hapa, vile muliteramshia rais wetu kura mpaka kaweza kutengeneza serikali, nataka kuambia nyinyi ndio mko na uchungu mwingi sana wa kuhakikisha serikali ya William Ruto imesucceed. Na ajuaje uchungu wa mwana ni mzazi? Ndipo Waswahili wanasema ama namna gani? Kwa hivyo nyinyi, wakati serikali inajipanga kusaidiana nanyi kuweza kuhakikisha chakula kinapatikana, na nyinyi mkiwa mbisi kuchukua fertilizer hapa, na wakati nimefika mnajua nimeona, wacha mimi nisiye nikafungiwa hapa alafu nirudi nikifikiria kwamba hakuna fertilizer iko hapa. Nimerudi nimeona hapa mimi mwenyewe fertilizer iko hapo ya kutosha, iko store. So wale watu wanaeneza propaganda, wewe ukikuja hapa Molo Elbagon Chinda fertilizer haiko, mimi nimejionea mimi mwenyewe na fertilizer iko hapa. Kuna mkulima hapa amekaa hapa amekosa fertilizer hapa? Kuna yeyote? Ala?